Na tukiendelea na masuala ya siasa ni kwamba baadhi ya viongozi wa eneo la Mlima Kenya wamekariri kuwa wataendelea kuunga mkono azma ya naibu rais William Ruto ya kuwania urais. Viongozi hao walisema kuwa hawatoshurutishwa kumuunga mkono mgombeaji mwingine wa urais. Sisi kama viongozi kwa kujipenda tunasema eti tubadilishe katiba, tujiongezee mamlaka, tujiongezee vyeo, na vijana wa Kenya hawa wanahangaika. Gentlemen, mimi ninasema if there is one priority we must get it right, ni kwamba sio viongozi, ni wananchi. Sio positions ya leaders, ni kazi ya hawa vijana ndio ya muhimu. Sasa ati mjumbe wenu anasema ati sisi watu wote milioni nane tumeunda serikali 2013, tumeunda serikali 2017, ati sisi hawa watu wote tumekosa mtu ya kutuongoza, mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi.